Jumapili ni siku maalum ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans umeiandaa kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu kuja kunywa supu ya wale ng'ombe ambao tumepewa zawadi. Nafahamu wako ng'ombe watano ambao tulipewa zawadi na Mheshimiwa Paul Makonda, mwenyezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia yuko mshabiki wa Young Africans kutoka Geita, naye pia aliongeza ng'ombe watano. Kwa hiyo jumla wako ng'ombe 10. Kwa kama uongozi tukasema hawa ng'ombe 10 wa kwanza kabisa ambao tunawapa kipaumbele ni wanachama na mashabiki wetu ambao wamekuwa pamoja na klabu yetu tangu msimu umeanza mpaka tumeendea ushindi huu mkubwa wa goli 5 dhidi ya mtani. Hawa tuwape kipaumbele cha kunywa supu siku ya Jumapili. Kwa Jumapili ni siku rasmi ya supu day. Tumesema ni supu day kwa sababu ni siku ambayo unapoamka kwenye mzunguko wako ya Jumamosi, Jumapili utakuwa amkie makao makuu ya klabu Jangwani Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kunywa supu. Nipata nafasi pia kukutana hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitamwalika pia. Yeye ni mtu wa michezo na amekuwa karibu na sekta ya michezo, amekuwa karibu pia na klabu yetu Young Africans, na yeye nitamwalika pia. Ndugu yangu Ahmed Ali tayari nimeshamwalika kwenye supu na amenihakikishia ataongozana na mwenyekiti wa klabu yake, kwa sababu wanayoyapitia hapa katikati sio mambo ambayo yanawapa utulivu wa nafsi. Kwa hiyo watafuta mahala ambako wataondosha stress zao. Kwa hiyo nimemkaribisha ndugu yangu Ahmed na amenihakikishia ataongozana mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, bega kwa bega na mwenyekiti wake wa club kuja kunywa supu pale Jangwani siku ya Jumapili. Sawa, tuizungumzie moment ya leo ukiwa na Ahmed Ali. Watu wanaamini huko mtaani nyinyi kwamba huwa mwendi sawa na kuna ile hali ya kutupiana maneno. Hebu tuzungumzie moment yenu leo, mmekaa bega kwa bega na kuingia mjengoni hapa. Amna wanaotufahamu mimi na Ahmed Ali, sio ni mara ya kwanza tumekutana leo. Sisi ni marafiki. Tumepata fursa pia kufanya kazi kwenye taasisi moja pamoja kabla ya kwenda kwenye hizi klabu kubwa mbili. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana, tunawasiliana, tunashirikiana vitu mbalimbali. Kwa hiyo hata mwaliko huu ulivyokuja, na yeye aliniambia bana, na vipi mimi na mwaliko, na wewe, nikamwambia nao, kwa hiyo tukaongozana pamoja kuja hapa. Kwa hiyo sisi haijakuwa kitu kipya, ile imekuwa kitu kipya kwa watu ambao mara nyingi wamezoea kutuona kwenye mitandao ya kijamii, labda kwenye vyombo vya habari tukiwa tukicharuana na hili na lile, lakini sisi ni brothers na tuko vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Goli 5 kwa 1, watu ndio wanahisi pengine ndio uhasama hapo unapoanzia. Hamna, wala sio uhasama, ni kitu cha kawaida kabisa ambacho kimetokea kwenye mpira, na naamini wao watani zetu watakuwa wamejifunza jambo kubwa baada ya kipigo kile, na sisi kama klabu ya Young Africans kutokea pale tunaamini hii ni fursa ya kuendelea kupandisha hichi kichapo. Wakati mwingine kama watakuja walivyokuja safari hii, mnara unaweza ukafika hata 10 sha. Sisi wenyewe kama Yanga hatujui sherehe zitaisha lini. Sisi tunaendelea kusherehekea tu. Na nimewaambia sherehe zimeanza rasmi siku ya jana na zinaendelea. Nimeona leo wananchi, nimefuatilia mitandao ya kijamii, wameanza kutengeneza vikombe, wameanza kutengeneza t-shirt, wameanza kutengeneza vitu tofauti vya kumbukumbu ya hili jambo. Lakini Jumapili baada ya kunywa supu, Jumatatu tutakuwa na tukio lingine ambalo tutalifanya, Jumanne na tukio lingine, Jumatano tukio. Ni mfululizo wa matukio mpaka ambako tutakwenda kusafiri kwenda Algeria. Tunataka tutakusafiri kwenda Algeria, hapa Tanzania watu wasije wakasahau, wajue kwamba Novemba 5 kuna mtu alichukua 5. Lakini tunataka pia vizazi vitakavyokuja viwe na kumbukumbu kwamba Novemba 5 kuna mtu mzima alivuka msuli ukweni akachukua 5. Kwa hiyo hatutaki hii kumbukumbu ipotee. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajua mwanzo wa sherehe, lakini hatujui mwisho wake ni lini. Sha, leo ni Ijumaa, siku ya 5 tangu mfunge mtu tano. Vipi, baba bado aniblock? Mzee wangu bado ameniblock, hataki kuwasiliana na mimi kwa njia ya mtandao, lakini naamini hapa kuna vyombo vikubwa vya habari, naona Clouds, naona Wasafi na TBC. Ni vyombo ambavyo iwe anataka au hataki atavifuatilia, na mimi pia nitumie jukwaa hili kwa sababu ameniblock, hatuwezi kuwasiliana. Nimwambie mzee Shaban Ramadhani kamwe tabu bado yuko pale pale. Kuni block kwenye simu sio mwisho wa mimi na wewe kuwasiliana au kuonana. Usiponiona kwenye simu yako, utaniona kwenye TV nyumbani, na hapo utakuwa huwezi kubadilisha channel. Kwa hiyo tabu yuko pale pale mzee.